hapa kunge ingilika na gari ingine wakati ilianza. Jana walikuwa mbaya sana. Ilikuwa crazy. Oya, utapika wenzako maji? Mwambia direct kwenda kwa gari. Vile hiyo gari imezimika kakataa kuwaka. Nimesema uwe. Hata sikuona hiyo ndio dereva. But naye aliambiwa. Aliambiwa. Si mimi nilikuwa hapo. Watu wa nduthi si walimwambia. Wakumbulie.